akitoa tu kitu hivi wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha mpaka kieleweke. Kwa asili ya ibada zote ni haramu ila ile ambayo Mungu kasema hiyo, na asili ya vitu vyote ni halali ila kile Mungu kasema hicho ni haramu. Ndio nakukatie ni mtaa muone mnaweza kuishi vipi. Kwa hiyo mziki asili yake ni kitu, ila umeelewa, uwe una sababu. Kwa hiyo kuna kitu ni haramun bidhatihi na kuna kingine ni haramun bighairihi, yani bisababi. Ikiwa mwenyewe una gita lako nyumbani unapiga tu mimi Walidi Alhadi Umari Kawambwa ndindindindindindi, umeelewa hili, ukishafika wakati wa swala umeliacha Allahu Akbar, piga gita mpaka utoke nini. Lakini ikiwa unalikumuta wenzio wanaswali huko hilo lishakuwa haramu. Na mazuri watu wa muziki ya jazakumullahu khair. Unajua ukitaka kusema kitu useme kwa elimu, kwa ilmu. Al-aslu fil ibadati al-hirma wal aslu fil adati wal ashya al-hillu. Kwa hiyo ngoma ni haramu. Kwa nini? Kama yapo yanayopatikana pale kwa sababu ya ngoma yanayopelekea watu kuasi, zina, ulevi, kuvunjika nyumba za watu, nini sijui, kamari, ngoma hiyo ishakuwa haramu hapo. Haifai hiyo ngoma, haifai hiyo ngoma. Lakini unajidundia tu uwani mwenyewe, idkhalu sururi, nishaswali, nishafunga, afu nimelia kabesi wewe piga wewe, ukisikia Allahu Akbar Allahu Akbar tupa ngoma kule unaswali. Idkhalu surur. Ndio hii aya hapa inatuambia wazi kabisa. Mtu mmoja anambia wewe mbona kuona unakaa sana na wasanii? Nikamwambia unitafute. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Ndugu zangu
katika imani. Nitaanza moja kwa moja hutuba yangu na aya ya 6 katika sura Luqman, ambayo Allah tabaraka wa taala anaelezea kwamba kuna watu wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu man yashtari lahwa alhadith, anayenunua upuuzi katika maneno ya batil, liyudilla an sabilillah, hatima yake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah, wayattakhidhaha huzwa, na akayafanya hayo kuwa ni mzaha, ni jambo la kufanyiwa istihzai, tena bighairi ilm, pasi na elimu. Wayattakhidhaha huzwa, na akalifanya hilo kuwa ni mzaha. Ulaika lahum adhabun muhin, hao ndio wale watakaostahiki kupata adhabu yenye kudhalilisha, adhabu yenye kufedhesha. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaelezea kwamba wapo watu kazi yao wao ni kutumia lahwul hadith pasi na elimu, na lengo na madhumuni au hatima ya kazi hiyo ni kuwaingiza watu katika dhalali na kuwaweka mbali na mafunzo ya Allah tabaraka wa taala na dini yake, kuweka mbali na njia ya Allah bila ya elimu. Na wao wakadhani kwamba jambo hilo ni mzaha. Allah tabaraka wa taala anasema hao watapata adhabu yenye kufedhesha. Wengi katika wenye kutafsiri Qur'an, maulama wa tafsiri ya Qur'an, wanaitaja aya hii kama ushahidi juu ya uharamu wa almaazif, ala zote za mziki. Na ndio maana moja katika tafsiri zilizopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Abu Sahba alimuuliza Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, alimuuliza kuhusiana na kauli yake ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah. Akasema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wallahi, qala huwa wallahi alghina, asema na apa kwa Allah, hiyo lahwa alhadith ni nyimbo. Na kwa hivyo ndivyo walivyotafsiri wengi katika wanawachuoni, bali al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi katika sahihi yake ta'liqan an Buraidah radiyallahu ta'ala anhu qala, radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, anasema sayakunu min ummati aqwamun au la yakunanna min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira walharira والخمر والمعازف. أخرجه البخاري تعليقا وجزمه أو ذكره بصيغة الجزم. أنا سمع عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أنا إلزيه kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watakuwepo katika umati wangu watu ambao wataihalalisha zina na mavazi ya hariri, na watahalalisha pombe, wal maazifa, watakuwepo katika umati wangu watakaohalalisha maazif. Al maazif
kama wanavyoeleza wanawachuoni al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, anaelezea kwamba al-maazif maana yake ni ad-dufuf. Anasema katika juzuu ya 10 ukurasa wa 41, wa fi hawashi ad-Dimyati, na ipo katika hashia au hashia za al-Imam ad-Dimyati, al-maazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi. Maazif maana yake ni madufu na vile vyenye kupigwa na vinginevyo visivyokuwa hivyo katika vile vyenye kupigwa, ngoma na ala za muziki zote. Al-Imamu al-Hafidh ibn Hajar katika Fathul Bari anaelezea nini maana ya neno al-maazif. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna al-hira, wataihalalisha zina, watasema ni halali. Mtu hatatosheka tu kufanya kwamba haya ni maasi, bali atatafuta upenyo wa kufanya kwamba ni halali. Walharira, kadhalika watahalalisha kuvaa hariri. Walkhamra, na pombe tafikia wakati ataihalalisha, ataona kwamba ni dawa. Walmaazifa, na maazif. Nini maana ya almaazif? Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema, وفي حواشي الدمياطي، na katika hawashi za al-Imam ad-Dimyati, al-maazif, neno al-maazif limekuja ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, ni madufu na yasiyokuwa hayo madufu katika vile vyenye kupigwa. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya al-maazif. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabiri, anasema huko baadaye katika umati wake watapatikana watu watajifanya wao ni mabingwa, watahalalisha kitu kinachoitwa al-maazif, wanasema ni halali. Asli katika sheria ya Kiislamu kwamba jamiu anwa'i al-maazif ni haram. Sampuli zote za maazif za ngoma ni haramu. ni haramu istikhdamu alatiha lirijali wan nisa, ni haramu kutumia ala zake kwa wanaume na kwa wanawake, ila zimekuja baadhi ya hadithi kuwaruhusu baadhi ya wanawake au kuwaruhusu wanawake istikhdam ad-dufi linnisai was-sighari faqat. Imekuja katika baadhi ya hadithi kuwatoa wanawake na watoto wadogo kutumia dufu, kwa maana kwamba wanawake wameruhusiwa kutumia dufu, si alati nyingine kama firimbi, magita na vinginevyo. Hata kwa wanawake hivyo ni haramu. Kwa hiyo imebakia ad-duf kwa wanawake na watoto wadogo, na wanaume wakabaki katika asli. Kwa hiyo asili iko namna hiyo. Nimechelewesha hutuba ya leo kwa makusudi ili ujumbe huu ufike mbali, usiwe na muingiliano wa maneno. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba asili ya maazifu zote na alatu allahwi au alati tarab ni haram lirijali wan nisa. Na maneno haya hatuyazungumzi sisi kwa utashi wetu, ni maneno yatoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kauli za masahaba na kauli za hawa wanawachuoni wetu tunaowategemea walioifunza dini na dini ikapokewa kutoka kwao. Hao wanaovioni hao ndio wanatufasiria Qur'ani hii. Abdullah ibn Mas'udi amefasiri neno lahu wal hadithi kwa maana ya al-ghina. Wengineo wakatafsiri wakasema ni aamu min dhalik, bali ni maazifu zote. Maazifu zote. Maazifu ni nini?
al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari anatuambia kwamba al-maazif ni ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, ni madufu na visivyokuwa hivyo na yasiyokuwa hayo madufu katika vile vyenye kupigwa. Kwa si maneno yetu sisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutabiria kwamba utakuja wakati kuna watu katika huu umma watahalalisha upigaji wa madufu, kama vile utapatikana watu watakaohalalisha khamru, yani pombe, watakaohalalisha alharir, mavazi ya hariri, watakaohalalisha alhira hapo kwa maana zina. Kwa hiyo watapatikana watu wenye kuhalalisha hayo ya haramu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimetanguliza haya ili ifahamike ya kwamba katika Uislamu hakuna utaratibu wa Waislamu kupiga ngoma, na zile hadithi zilizokuja kuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigiwa dufu au kapokewa na madufu, ukizitazama hadithi hizo wanawachuoni wanazielezea kama tutakavyotaja katika hutuba hii, zote utakuta waliopiga dufu ni aljawari, jaria wa jaria, kwamba wasichana wadogo walio chini ya baligh, ndio maana ya jaria, kwa sababu mukabil wa jaria ni alghulam. Alghulam ni kijana anayekurubia baligh, anaitwa ghulam, na jaria ni msichana anayekurubia baligh, anaitwa jaria, kijakazi. Kwa hiyo ukizisoma hadithi zote zilizokuja zinazungumzia aljawari ndio walikuwa wakipiga hizo dufu. Tutatoa maelezo kuhusu hilo kwa ufupi insha Allah. Ama hadithi zilizokuja kwa sigha ya jam'i kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema a'linu nikaha wadribu alayhi biduffi, hadithi hiyo ilikuja wadribu, itangazeni ndoa na ipigieni juu yake dufu. Kadhalika hadithi inayosema, hadithi ya Muadh, daffifu ala ra'si sahibikum, pigeni dufu kwenye kichwa cha mwenzenu, na hadithi Anas ilikuja idribu ala ra'si sahibikum, yani ad-duf, pigeni kwenye kichwa cha mwenzenu, yani duf. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, chapa nilionayo mimi ya Darus Salam Riyadh, katika juzuu ya 9 kwenye kitabu nikah, alipokuwa akiyataja masala ya ad-duf, mwisho akataja hadithi hii a'linu nikah wadribu alayhi bid-duf, asema wastudilla biqawlihi wadribu ala anna dhalika la yahtassu bin-nisa'i لكنه ضعيف، والأحاديث القوية فيها الإذن في ذلك للنساء فلا يلتحق بهن الرجال لعموم النهي عن التشبه بهن. الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى أنا كاتم زوزو أنا سيما kumetolewa dalili, kuna watu wametoa dalili kwenye kauli yake Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema dhribu, wanasema wao hii ni wao aljamaa, jamu adh-dhukuri, ni wao inayoashiria ni dhamiri ya jamu adh-dhukuri, wanaosemeshwa hapo ni wanaume, kwamba pigeni. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa kauli hiyo hawahusishwi wanawake peke yao, lakini al-Hafidh anasema lakinahu dhaifun, lakini ni dhaifu, sio Albani, al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala. الشافعي مذهبا anasema lakini hiyo ni dhaifu, wal ahadithul qawiyya fiha al idhnu fi dhalika lin-nisa'i, na hadithi zilizo na nguvu mna ndani yake katika hilo kuwaruhusu wanawake tu. Fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu, wanaume hawaingii katika hilo, hawahusishwi katika hilo wanaume. Limadha? Liumumi an-nahyi عن التشبه بهن,
kwa sababu ya kuenea makatazo ya wanaume kujifananisha na wanawake. Haya ni maneno ya kielimu yako katika kitabu Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallama ala rasulih al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ابن حجر mwingine anasema, al-Imam Ibn Hajar al-Makki al-Haytami, na huyu pia naye ni Mshafi'i. Yule wa kwanza alitangulia, huyu amefuatia baadaye, lakini naye pia ni Ibn Hajar. Katika kitabu chake Kafu Raai an Muharramati Llahwi was-Samai anasema, hakal Imamu al-Bayhaqi an shaykhihi al-Imam al-Hulaymi au al-Halimi, inaweza kawa ikasoma kwa tasghir, yatakiwa kwa hakiki jina lake al-Hulaymi. Anasema amesimulia al-Imam al-Bayhaqi. Imam al-Bayhaqi ni Mshafi'i, katika wanafunzi wakubwa katika wanawachuoni wakubwa wa madrasa na madhhabi ya Shafi'iyya, kwa sababu husemwa kwamba watu wote ni mafukara, ni wenye kuhitajia, ni iyalun ala Shafi'i. Watu wote wanahitaji msaada katika madhhabi ya Shafi'i kwa Shafi'i, illa al-Bayhaqi, isipokuwa al-Bayhaqi peke yake, kwa sababu yeye amehudumia madrasa na madhhabi ya Shafi'iyya khidma ambayo hakutanguliwa na yoyote. Kitabu chake Maarifatu Sunani wal Athar kinatosha katika khidma hiyo. Sasa anasema al-Imam al-Bayhaqi yeye amenukuu kutoka kwa shekhi wake, wala yukhalifuhu, na wala hakumukhalifu shekhi wake aliponukuu. Anasema anna idha abahna ad-duffa fa innama nubihuhu lin-nisa'i khassa. Sisi tunapolihalalisha hili dufu, sisi Mashafi tunapolihalalisha hili dufu tuwahalalishia wanawake tu. In anna idha abahna ad-duffa au idha abahna ad-duffa fa innama nubihuhu lin-nisa'i faqat, fa innama nubihuhu lin-nisa'i faqat. Sisi tunapolihalalisha hili dufu tuwahalalishia wanawake tu. Kisha akasema, intaha kalamu Ibn Hajar, asema wa ibaratu minhajihi, na ibara ya minhaji yake inasema hivi al-Bayhaqi, wa darbu ad-duffi la yahillu illa lin-nisa'i, na kupiga dufu si halali ila kwa wanawake, li'annahu fil asli min a'malihin, kwa sababu hilo dufu katika asili ni katika vitendo vya kike. Wa qad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i, na Mtume sallallahu alaihi wasallama amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Haya ndio maneno ya wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'i katika masala ya dharbu ad-duffi. Swala jingine linalofuatia, kuna kauli ambazo zimeenea katika miji, watu huzitangaza kauli hizi kama ndio ushahidi wa kupiga ngoma na kucheza, wakatafsiri kule kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia kwamba maana yake, moja katika maana yake ni kuimba na kucheza na kupiga ngoma, kwamba moja katika maana yake, maana yaqul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Moja katika tafsiri yake na maana yake ni kuimba, kupiga ngoma na kucheza. Ukiwaambia mbona mwapiga ngoma na kucheza, wanasema kwa nini tusicheze? Na walicheza mahabasha. Sasa kuna hadithi ambayo imetajwa katika sahihaini na Imamu al-Bukhari kadhalika al-Imamu Muslim rahimahumullahu ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na wageni kutoka Uhabeshi. Riwaya moja inasema hivyo, riwaya nyingine haitaji kwamba ndio wamekuja,
bali wapo lakini wako msikitini na ilikuwa ni siku ya Eid. Mahabasha wale wakawa wanacheza msikitini bidaraqi bilhirabi wadaraqi, kwa mikuki na ngao, kwa sababu ad-daraq maana yake ni at-turs wa huwa min al-jildi, yatokana na ngozi. Turs maana yake ni ngao. Sasa wanatumia hirab pamoja na ad-daraqi, wanacheza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wataka kuangalia? Wakati huo bibi Aisha bado ni mdogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa bibi Aisha akiwa na miaka 7 na akamhamisha kwenda naye kwake akiwa na umri wa miaka 9. Watu wako Madina wakati huo. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wanasema hata ilikuwa bibi Aisha bado hajafikia umri wa bulugh. Kuna kauli hiyo, wengine wanasema hajafikia umri wa miaka 15 tu, kwani bado msichana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watamani, wataka kuwaangalia? Bibi Aisha akasema ndiyo. Akaja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikaweka kidevu changu juu ya bega lake, nikawa nawaangalia mahabasha namna wanavyocheza kishujaa pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale mahabasha wanaocheza, dunakum ya bani arfida, kwa maana ya kwamba haya, lazimianeni na mchezo wenu enyi bani arfida. Amefanya ighra, wal mughra bihi mahdhuf, kwamba endeleeni na mchezo wenu, chezeni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawashajisha waendelee na mchezo wao wa kucheza kwa kutumia mikuki na ngao, mpaka mwisho bibi Aisha asema, nikachoka nikaamua kuondoka. Mtume alimuuliza bibi Aisha, hasbuki, kwa maana umetosheka, ndio maana yake. Bibi Aisha akasema ndiyo, akaondoka. Sasa kuna watu wanaichukulia hadithi hii, wanasema sisi hivi unapopigwa mdundo tukawa twaimba alafu tukawa twacheza, mwatulaumu nini? Mbona wale wenzetu walicheza ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi sitaki kuminyana katika hili. Leo nitakuwa na nukuu kauli za wanawachuoni wa Kishafiia. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala al-Makki anasema hivi, wa wajhu tamassukihim annahum raqasu fil masjidi wa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal aghrahum biqawlihi dunakum ya bani arfida, ثم أباح لعائشة رضي الله عنها النظر إليهم فكان دليلا على إباحة الرقص وجوازه. والجواب أن هذا الحديث لا يتناول محل النزاع. أنا سيما نولي وجهي وكشكمان kwao kwamba hao mahabasha walicheza msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, bali akawahimiza kufanya hivyo kwa kauli yake aliposema dunakum ya bani arfida. Aliposema hivyo na vile vile akawa amemuhalalishia Aisha radhiallahu anha kuwatazama. Kwa hiyo ikawa ndiyo dalili juu ya kufaa kucheza na kujuzu kwake. Anasema jawabu ni kwamba hadithi hii haikugusa mahali pa mzozo, haihusiani na kadhia tulionayo ya watu kupiga ngoma kucheza. Sema anna hadha alhaditha la yatanawalu mahalla an-nizai, hadithi hii haigusi mahali pa mzozo. Fa inna dhalika lam yakun min alhabashati raqsan ala ghina'in, kwa sababu hilo havikuwepo kwa mahabasha kucheza kwa nyimbo, wala dharban bil aqdami, wala kupiga nyayo watu kapiga miguu chini, wala isharata bil akmami, wala kuishiria kwa mikono ya kanzu. Bal kana la'iban bis silahi, bali ilikuwa ni mchezo wa kucheza kwa silaha. Wa ta'ahuban lil kifahi wa tadriban ala istimali silahi fil harbi wa tamrinan ala al karri wal farri wat tani wad darbi. Wa idha kana hadha huwa ash-sha'nu فأين أفعال المخانيث والمخنثين من أفعال الأبطال والشجعان؟ سنيات نسي تفسيري أو بمعنى maneno haya yanatisha, maneno mazito kabisa anayazungumza mwanachuoni huyu wa Kishafi'i rahimahullahu ta'ala.
ukiyaleta kwenye Kiswahili basi ni matusi makubwa. Lakini mwana wa chuoni na maneno yameyazungumza yamo ndani ya vitabu. Anasema wao walikuwa wakifanya maandalizi ya kucheza kwa silaha na kufanya michezo, kufanya mazoezi ya kutumia silaha kwa kukimbia na kurudi nyuma na kuchoma mikuki na kupiga kwa panga. Sasa asema hili likiwa ndio jambo lao, wa idha kana hadha huwa shani ikiwa iko hivi, fa aina af'alu al-makhanith wal-mukhannithin? Hivi anasema viko wapi vitendo vya wenye kujifanya wanawake? Yani tafsiri kwa lugha nyepesi iliyopoa, viko wapi kwa wapi baina ya vitendo vya watu wa aina hiyo, min af'ali al-abtal ash-shuja'an, na vitendo vya watu mashujaa, wapi kwa wapi? Yani unataka kufananisha kucheza huku watu wanavyocheza, namna wanavyocheza na kule, asema wapi kwa wapi? Si mimi wala si tamko letu sisi, ni maneno ya wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa wakilizungumzia jambo hili. Anasema al-Imam al-Adhra'i Shihabuddin, naye ni katika wanawachuoni wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i, ndio mwenye kitabu kinaitwa Qutul Muhtaj ambayo ni sharhi ya Minhaj. Anasema hivi al-Adhra'i: wa'lam anna tawaifan min al-mughramin bil-raqs من المتفقرة أي المتصوفة ومن حذا حظوهم من المتفقهة توهموا أن حديث زفن الحبشة بالمسجد الزفن هو بالزاء والفاء والنون بمعنى الرقص دليل واضح على جواز الرقص في المساجد مع ضميمة الغناء والطارات إليه، وذلك خطأ صريح وجهل قبيح يعرف ببيان الحديث. الأذرعي شهاب الدين من يقوت المحتاج anasema fahamu ya kwamba kuna kundi katika watu waliopendezeshwa masala ya kucheza, yani ule kucheza kuko ndani ya damu. Kuna wengine makabila yao na asili zao wapenda ngoma, kwamba ni makabila ya ngoma kila siku, yako makabila aina hiyo. Sasa kuna watu kule kucheza kuko ndani ya damu yao. Sasa ataka alete sura ya dini tu kwamba sasa hii ni dini, ataka kuivika munkari sura ya dini au joho la dini ili lionekane sasa hili ni jambo la dini. Ndio nakwambia sisi hatuendi disco bwana kucheza, acha tucheze hapa. Hakatakiwi. Sasa asema fahamu kwamba kuna kundi la watu katika wale waliopendezeshwa kucheza, nao ni katika wale watu anaita mutafakira, yani wenye kujifanya mafakiri katika masufi, ay min almutasawwifa. Amefasiri hivyo mutafakira sema katika watu katika masufi. Waman hadha hadwahum, na wale waliofuata nyendo zao wakafuata hatua za hao masufi. Miongoni mwa watu wa fiqhi tawahau wamedhani anna haditha zafani alhabashati bilmasjidi, kwamba ile hadithi ya kucheza mahabasha msikitini dalilun ala jawazi raqsi fil masajid, ni ushahidi wa kufaa kucheza msikitini, ma'a dhamimati alghinai, pamoja na kuongezea kuimba. Manake wao sasa hawachezi tu kama wale mahabasha, na waimba juu, watarati ilayhi, na matari kwenye hilo waongeza na madufu na wakapiga matari na wakawa waimba alafu wacheza nini mahabasha. Nzeno walitumia mikuki wakaruka wakawa wanafanya mazoezi. Sasa asema kufanya ushahidi huo, wadhalika khata'un sarihun, hayo ni makosa ya wazi, wa jahlun qabihun, na ujinga mbaya kabisa. Yu'rafu bibayani alhadith, hilo ufahamika kwa kuibainisha hadithi. Ukifahamu hadithi hii hutakuwa na mushkeli tena, mambo yatakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo itakuwa imesimama katika aya wa minan nas man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kuna katika watu ambao wananunua maneno ya batil, lahu alhadithi, maneno ya pumbao. Wanasema maneno ya pumbao ni almaazif,
maana ya maazifu ni nini? Ad-dufufu wa alatu tarabi, ni madufu na ala za mziki, watu wakawa wananunua, wanapiga, wanacheza, ndiyo maana yake. Liyudilla, hapa lamu sio lamu ya ta'lili. Watu wa lugha wanasema lamu hii ni lamu al-aqibatu wal ma'al, yani hatima yake yote haya. Hatima ni kuwaingiza watu katika upotovu. Sio kusema liyudilla hapa kwa ajili au kwa sababu. Kwa hiyo sisi hatufanyi hivi kwa sababu hiyo, la, liyudilla kwa maana aqibatu amrihim ayudillu an-nasa, mwisho wa jambo lao ni kuwapoteza watu. Lamu al-aqibat wal ma'al, lamu al-aqibati wal ma'al. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno ya wanawachuoni, na insha Allah mara nyingine tutaendelea kubainisha. Bayani itaendelea kupitia khutba na darasa kuhusiana na hadithi nyingine. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa alipigiwa? Hadithi yule mama aliweka nadhiri, na ukiisoma hadithi hiyo utakuta ni hadithi ya Jaria, an-najariyata sauda, kija kazi cheusi kiliweka nadhiri kwa Mtume. Bado turudi kule kule kwa wanawake, mambo ya kike. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni. Na kwa ushahidi huu sasa, maneno haya, mtu aniletee hadithi moja tu iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilipatikana siku moja kuna maswahaba wa kiume walisimama wakapiga dufu. Nikisema kusimama haina maana kinyume cha kukaa, kwa maana walitekeleza jambo hili. Ilitokea kwamba kuna maswahaba wanaume walipiga ngoma wakacheza na wakaimba. Mtaka zawadi gani? Atakayeleta hadithi hiyo tumpe zawadi gani? Tutahama msikiti, tutawaachia msikiti huo. Hakuna, tutafuta mji tutakwenda kuhama huko, tuachie msikiti huo wenu, na uwanja wa maulidi tutaurudisha. Basi hatutaki tena. Na kama hamkuleta inaonyesha kwamba hili jambo haliko. Nasallallahu al-afia was-salam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.